عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إني رزق متوكك و الموت فاونديشن كموجب ambao tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tuko hapa katika mtaa wa Bafakir Village katika kata ya Lagali location. Kwa hivyo jamii ambao watakuja kunufaika na ruzuku hii wamefurahi, wameshukuru. Na mimi kwa niaba ya mtaa huu natoa shukrani zangu za dhati kwa waliofikiria na kuwajali wenzao ambao ni Waislamu, ambao ni watu wanahitaji kupewa msaada ama ruzuku kama hii. Wamefurahi, wamenipa ujumbe kwamba kwa niaba yao nizungumze inshallah, na tutaraji inshallah walokusudia kutoa ruzuku huno Mwenyezi Mungu atawajazi inshallah. Na sisi tumeshukuru sana, na tuomba kwa niaba ya mtaa huu kupitia kwa ndugu wetu Sheikh Muhammad ambaye ametambua kijiji hii, ama hakika ilikuwa si rahisi masala. Sisi marahini ama makahuno Ramadhani inshallah tumetambulika kama mtaa wa kwanza katika mtaa huu wa Langoni location, kwamba tumejaliwa na tumekuja kupea ruzuku hii kwa kukaribisha ama kufanya iftar kwa mwezi Ramadhani mtukufu ambao tumebakisha siku chache inshallah. Kwa ufupi, kwa kumalizia, nimeshukuru sana shirika hili la Alamudi Foundation kwa kujali maslahi wa ndugu zao Waislamu wao jamii ambao wanahitaji ama hakika kupewa ruzuku kama hini. Kwa hayo machache ama mengi, nawashukuru na Allah tawajazi, wabillahi tawfik inshallah. أحمد الله إلهي ذا الكرم حمد ماض في زحام من نعم ملتقى شبل لتعزيز القيم ملتقى يسعى إلى أعلى القمم مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم في العلا لله رب العالمين. نشكره nimepata chakula tari, nimepata na bahasha hivi alhamdulillah, na pesa nimepata hivi alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akiwajalia mkipata zingine pia mkutuletea, kwa jambo la maana tutashukuru sana alhamdulillah. Al majd kunu shamatan wahfadhu dina wa awtan ash-shiyam fi muhayyakum baraka.